Habari yako mwani? Yes, mzuri sana. Na mimi niko tu na afu nipulize. Yes. Hapo kunaweza kuwa kuna kaajira hivi. Mimi nataka kusomesha, kusomesha hivi. Kuna kana nafasi yani. Umetoka wapi? Ah, mimi nakaa side za Dono. Uh-huh. Na nimekuja tu kutafuta kazi, kazi yote tu. Uh-huh. Hata kuna unaweza kuwa na unaweza mazi hapa sasa hii hakuna chance. Lakini maybe tuangalie baadaye. Mbona tuangalie baadaye? Mimi unajua hiyo mambo na kukaa huko Nairobi bila kazi yake. Unachosha. Hata hii kazi nafanya hapo usione kama ndio rahisi. Kwanza hii ndio ngumu kabisa, hata singekuadvise ufanye kazi kama hii. Kusaisha tu umekaa chini tu nikusaisha kusaisha tu. Nakwambia hata ni heri kwa hoteli bwana. Hii hapa hii kazi ni ngumu. Hoteli si tuliambiwa mtu hii kazi mwenye mtu anatumia tu kalamu hiyo ndo kazi mtu analipwa vizuri. Hakuna kitu. Hata pesa iko kwa mjengo bwana. Unaona majama wananchoka sana? Pesa iko huko man. Hai, mjengo nayo. Lakini mjengo unajua mtu analipwa kila wiki. Kwani nyinyi mnalipangwa after all? Mimi hata unaweza chelewesha saa nyingine mpaka siku tarehe 10. Na nyumba huko Nairobi zi nyumba itakuwa ishafungwa. Sasa si unaambidi tu umeongea na landlord tu unamwangalia tu sasa kesho anakudanga. Kesho yako kwanza kumkuja na pesa na alikuwa amekuitisha. Unaenda kwa jirani unalala hapo. Kwa hivyo unaenda tu ka sleep over saa nyingine. Alafu mimi nikuulize. Basi sisi walimu wangu wanapikiwa huku ni kwe na washia vyombo ama maybe nawapikia. Kuna kitu kama hiyo huku. Huku tunakulanga tu kwa hoteli. Kila mtu kwa hoteli. Na kuosha watoto wale wadogo ama watoto wadogo wanakujanga tu na chakula yao alafu wanaweka kwa bag wanapeleka hizo dish nyumbani wanaoshewa huko. Yaani hakuna wenye uwanga mtu anajichafua mimi nataka. Yaani kazi hata kadi ya kuosha. Haya, hao wadogo wanaweza jisusulia. Unapata sasa kuosha mmoja mnaweza nipea aje mimi hadi nikani kusema nimesoma. Haiwezi pita. Hapo nakuja na sabuni yangu. Imagine haiwezi pita 20 bob. Kwa moja? Aiye ni miachi. Aiye zipita 20 bob. Basi ujisikia atakaa kafunudwa atakaa ni kwa hoteli hivi mtu anataka kupigiwa chapo. Mimi hapo mimi ni engineer. Labda compound ikichafuka sana nitakuja kukupigia. Utaniachia namba yako? Namba yangu. Haya unaweza andika 07. Yeah. Haya na inaishia na 43. Sawa sawa. Nitakupigia kutokea cha nafasi. Haya. Asante kwa kututembelea.